cha Tuikut, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta matibabu na sasa huenda wakapata huduma hiyo muhimu kwa njia ya urahisi, anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka Bungoma, Wanji Sostine. Eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ambalo linapakana na kaunti ya Busia, Trans Nzoia na nchi jirani ya Uganda, limekuwa likikumbwa na changamoto sihaba, sio miundombinu duni, si mawasiliano, si maji, pia ukosefu wa huduma bora za afya. Lakini sasa huenda huduma za matibabu zikaboreshwa katika kijiji cha Tuikut baada ya kutengewa shilingi milioni 2 kukamilisha ujenzi wa zahanati. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Jacob Osero anasema kuwa hatua hiyo inalenga kusaidia wakazi kutusafiri mwendo mrefu kupata huduma za matibabu. Sehemu ya Tuikut ni mbali na Jeptais, mbali na Sirisha, mbali na Bungoma. So ikifika usiku bila hizi wards itakuwa vigumu. Ni charge na madaktari hapa wafanye kazi ya huduma ya matibabu kwa watu wa semi. Distance ya Tuikut to Cheptais ni mbali, na itakuwa imepunguza ile congestion katika hospitali yetu kubwa ya Cheptais, na pia tutaweza kuhudumia watu mahali hapa usiku na mchana. Japo ni kituo cha kiwango cha pili cha afya nchini, hapa ni kama hospitali ya rufaa. Wanasema kuwa itawapunguzia gharama ya usafiri na muda wa kutafuta tiba. Hatutakuwa tunashughulika sana on minor cases ya ugonjwa. Daktari ajaribu kukua karibu na jengo hili na ahakikishe kwamba inakamilika kwa wakati, wagonjwa kina mama ambao wanajifungua wapate kusaidika mahali hapa. Wanji Sostine, TV47, County ya Bungoma.